ameanza ndoa nyingi. Solomon Stanley Kimani. Baba mpenzi mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwanzilishi wa ndoa zote, Baba, hapa kuna pete hii, Baba ya engagement, kuonyesha kwamba amefungwa kwa huyo ndugu kwa upendo wake wote, na itabidi ampende amtumikie yeye katika jina lako takatifu. Na ndugu anaweka pete kwa dada kuonyesha ndo chaguo lake. Katika wadada wote kaona dada huyu ndiye ampige pete ya kwamba moyo wake umetosheka. Naomba na kushukuru katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Chicago.